DJ Sports. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali gusa neno subscribe iliyopo chini ya video, kisha kubonyeza alama ya kikengele ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Nami kanzi ya kubwa kuhakikisha na kusogezea update zote, nikombe tu mdau wa soka uweze kugusa alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Asante.